hapa Mombasa saa nyingine uko unaigiza kama jinsia kike, weda watu wakakuwa na kasuba ya kudhani kwamba wewe pengine una date mwanamke hapa, pengine una date mwanaume ama mwanaume na kudate. Je, ushakuwa na hiyo pengine watu wakakutenga wakadhani wewe unatembea na mwanaume ama mwanaume anatembea na wewe? Ushakuwa na hilo swala pengine mtaani tu? Okay, chenye naweza sema watu mwanzo wafaa kujua mimi na date. Mimi na date usinione hivi. Mimi na date. Na nina msichana mrembo sana mjukuu wangu. Watu wasikuwe na kasuba ya kusema kwamba unajua Kenya kikondelikita yote mwenye kwa kuwasaidia jinsi ya kike, watu nadhani pengine anatembea na mwenzake. Utawaambiaje? Mimi hao watu kweli mwanzo nataka niongee kitu. Hapo kwa kusema kuna comments zishakuja, wewe shoga, wavabuibui, wavanani, lakini yule anekana mimi anijua, waliosoma na mimi ananijua, mamangu yanijua. Mimi na date bro, na na date mali safi sana. Watu watakaneke hadharani mahusiano yangu itabidi nieke, watakunisukulia vibaya. Kuna best yangu mmoja pia aliniharibia jina na mimi sikuwa na shida naye. Akatangaza katika live, wengine wakaamini, wengine hawakuamini. Lakini wingi hata ma content creator Mombasa nzima waliofanya kazi na mimi, wananijua, sina scandal hizo. Si support kabisa mimi. Wewe unaweza wabia vipi watu wenye udhani ati we just make us scandals to make us be relevant on social media? Chenye neza sema si lazima mtu afanye makiki, maskendo ndo atrendi. Watu wataka kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri, kitapokelewa na kila mtu. Kitu kizuri ndo dawa. Kwa hiyo kitaka kutrendi, wewe fanya kitu chochote kizuri, watu watakupokea. Si lazima upige kiki, si lazima mtu si huyu, si lazima fulani kafanya fulani. Wewe fanya tu kazi nzuri, afu angalie watakupokea ama hawatakupokea.